Kwamba anaweza kazi ya Mungu, lakini kuna changamoto nyingi kuhusu mawazo ya mapato. He can be able to do God's work, but he has got challenges in terms of finances. Is that true? Well, now you see, if that happens in a house church meeting, that comes out and the person says, yes, that's true, well, then everyone can pray. You know, for your situation. Kama sasa wewe umekubaliana na huo mkutano ambao wametoa wazo hilo na ukasema ni ukweli, basi inakupiti au wote wakuombea kuhusu yale ambayo Mungu ameonyesha. And you never know what God can do. Na uelekao ujui kile ambacho Mungu anaweza fanya baada ya kuombewa na hicho.